kwenye nchi ya kigeni mpaka waheshimu wa Kenya. Let them respect the rights of the people of Kenya. Ndio hana haja ya kuja. Hana haja ya kuja. Kaeni hiyo kae. Tutatengeneza mambo yetu ya Kenya. Nzuri. Tutapiga mifirimbi. Na mnakuja, na mnaimba namna hii. Nipigwe teke sitarudi nyuma. Nipigwe teke. Nipigwe pingo. Nipigwe pingo. Niwekwe jela. Niwekwe jela. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi nyuma.